Olkalau oye! Olkalau oye! Mimi ndio Sifuna. Mimi mnajua ni Waazimio, si ndio? Si mnajua? Lakini niko hapa na seneta wenu Mheshimiwa Methu kutembea na yeye nione huku mambo iko namna gani, si ndio? Huyu Methu vile mnamuona ni kijana mwenzangu. Wakati tumechaguliwa pale kwa bunge, tunaingia tunaangaliana uso namna hii. Wazee kama kina Mandago wanatafuta wazee wenzao. Vijana kama Sifuna anatafuta kijana mwenzake, si ndio? Na tukaongea na huyu Methu, ni rafiki yangu kwa sababu urafiki wetu ni wa urafiki wa ukweli. Huyu Methu tulizungumza, akaniambia, Sifuna, mimi watu ya Nyandarua hata ukiwaambia nini hawezi kubali niingie ODM. Nikasema hiyo ni sawa, lakini hata wewe uniambie nini siwezi kuingia UDA. Alafu tukaelewana, si ndio? Lakini nikamuuliza shida moja tu. Huko Nyandarua pia kuna vikanga wakati madawa inakosa kwa hospitali. Akasema eh. Nikamuuliza na hii pande ya ODM tukiongezewa bei ya mafuta huko Nyandarua huwa inapanda. Akasema eh. Nikamuuliza kuna miradi ya serikali huko ambaye pia inakuamanga wakati ingine. Akasema eh. Nikasema basi, kwa sababu ya hiyo vitu ambayo inafanyika kwa watu wa ODM, kwa watu wa Jubilee, kwa watu wa UDA, lazima sisi tushikane kama vijana tufanye nini? Kazi. Wakati ambapo kuna kosa madawa kwa hospitali hapa, hata Nairobi kuna kosa madawa kwa hospitali. Na ndio maana tunakuja pamoja kama maseneta, tunasema mgao wa pesa ambao unakuja kwa county lazima iongezwe ili wananchi wapate huduma ambazo wanataka. Mheshimiwa Speaker, sisi kama maseneta tunataka kuhakikishia tunafanya kila la linalowezekana kuhakikisha kwamba county assemblies zinapata support, MCAs wanapata support waweze kufanya kazi vile natakana. Jambo la mwisho, wakati ambapo wangapi wanajua mimi kwetu ni wapi? Nani anajua hapa? Sisi, mimi ni Muluya. Sisi ni watu ya unga, watu ya ugali, si ndio? Sasa huyu Methu unajua tulikuwa tumesikizana na yeye. Wakati bei ya unga ilikuwa imenishinda, nikamwambia Methu, wewe najua uko na waru. Sasa nataka unipatie waru lakini unipee chini ya maji na usiambie watu kuna Muluya anakula waru Nairobi. Sasa Methu, mimi nataka usimame ngangari wale watu ambao wanataka kutuletea mbolea ambaye ni gushi, mbolea ambaye ni mbaya. Hao watu wanataka kuangamiza watu wa Nairobi. Kwa sababu Nairobi mzima inategemea watu wa Nyandarua ambao wanashinda kwa mashamba watuzalishie chakula watuletee kule chini, si ndio? Kwa hivyo mimi nitaungana na Methu hapo. Kama kuna mtu analeta atimavi ya punda anauzia watu kama mbolea, huyo mtu afanyiwe nini? Afanyiwe nini? Wangapi wanasema aende nyumbani huyo mtu? Asante sana, Mungu awabariki watu wa Nyandarua. Asante sana Mheshimiwa Edwin Sifuna. Watu wa Nyandarua nataka niwaulize swali. Ndio demu ulie kiulia. Nataka niwaulize swali. Nataka niwaulize